our brothers here, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Malo, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Joyce Kamene, thank you for coming, na Senators Manzo na Wambua, na MCS ambao wamekuja wengi, lakini niliona Jeremiah Kioni, kama tumeweka wale ma MCA kutoka wa kampani hapa, na wale tumeona wa Kiambu na hapa sento utaona tofauti. Yaani wao wanametameta sana ukanda hiyo. Atuelewi upinzani wao ni kama wanawafaa zaidi. Na wao wako majority leader wa Kitui mwembamba. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nashukuru sana ndugu wetu kutoka Kisii, mzee Nyambane, achoki kabisa na timu ya professional na businessmen kutoka Kisii. Kwa hivyo tukiwa hapa basi, mimi naomba mniwekee kwa screen Exodus 14 at verse 13. Senator Ambwa aliagusia hiyo, and if we have a minute, and I'm not going to preach, Pastor, you're preached, I just want to, I don't know whether the technician is there, you're not able to do it. Exodus 14 at verse 13, and again 2 Chronicles 7, 14. That is often quoted. If a people who are called by my name shall humble themselves and pray, then God will hear from heaven, will forgive their sin, and heal their land. That is at Chronicles 2 Chronicles 7:14. But tusomee tu basi. Exodus 14:13. Yeah. Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see." The word is "do not be afraid." Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. Stand firm, and see the deliverance the Lord will bring. The Egyptians you see today, you will never see again. For the Egyptians you see today, you will never see them again. That is a message. And I not even converse with Senator Ongwa, but I was thinking about that as he talked about it. So what am I saying? Wa Kenya wenzangu, ni wakati wa kusimama imara, kutokuwa na uoga wa aina yoyote, sampli yoyote ile, na muone vile Mwenyezi Mungu ataokoa nchi yetu. Mimi najua kwamba wengi pengine wanaona pastor, vijana wa Gen Z, maandamano yamesitishwa kwa tear gas, kwa risasi ya bunduki, wengine sniper ni yule ambaye ako na ujuzi zaidi wa kupiga risasi kwa mlengo wa hali ya juu. Alitoa risasi, kijana akatolewa. Ugongo, kumbukeni, usoda, yo kijana kafa, wengine wakafa, wengine bado wakapata majeraha, tulienda kuangalia hospitali Kenyatta na kwingineko. That is the state of our nation. Nchi yetu katika ni hiyo. Kwa hivyo wakati nadhani Jeremiah alisema, and I think wakili Ndegwa, the country is ailing. Hatuwezi tukapretend that all is well. Na nimeona taarifa ya maaskofu Eldoret wakisema kweli all is not well. Pengine wamesitisha kwa wakati huu, wakasema kwa taarifa yao, lakini huenda ikirudia tena, mambo yakirudiwa yanaweza kuwa na maafa hata zaidi. If a people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek God, He will hear from heaven, forgive their sin. I don't know, that is an interruption. Where are you going to find it? Kwa hivyo, na wasihi wenzangu, tusiwe watu wenye uoga, tusiuziwe uoga. Tulipoimba juu ya kijana ujasiri. Kijana Isa Mboni, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kijana alikuja mpaka hata nyumbani.
kaunti ilikuwa ngaji, we left with my brother again kabla we came up to make the presentation. It was so cold outside the lazy complex. Niliondoka kabla nilikuwa na shughuli zingine. Na kijana amekuwa baraka sana, sio tu kwa njia yake ya Rwanda. Huyu kijana ni mmoja wale wanaitwa Banyamulenge. Banyamulenge from Eastern DRC, kasomea India pharmacy, lakini mtu akumunga kamwita kwa njia ya pekee. And I saw that a lot of people benefited yesterday. Sasa kama hiki iko hali hiyo, na huku jamaa anakuja wanajitangazia hawataki waitwe Zakayo peke yao. Eh, jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yao. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi, wale maminisa wana wao wajue wamepatiwa mamlaka ndio, lakini waziri mwenyewe, waziri wa fedha, waziri wa kawi, waziri wa